Asanti sana kwaya. Aya, asanti. Familia ambazo zimefiwa, baba Raila Molo Odinga, mama governor wetu, principals wetu wa Azimio, wabunge na viongozi wote na wananchi wote. Murembe, butu salamiane kwa hewa kila mahali. Sasa mimi yangu ni fupi. Kwanza ni kusema pole kwa hizi familia ambazo zimepoteza wenzao. Hapa Bunyore tumepoteza vijana wanne. Wiki mbili iliyopita tulizika kijana anaitwa Rafael Shigali kule Sirave. Alafu leo, siku ya leo, tuko na kijana ambaye anazikwa leo pale Isunza anaitwa Benjamin Imbi. Picha yake iko hapa. Na leo vijana wawili hapa, vijana Benjamin na Brian. William, sorry. Brian na William. Hii ni mambo ya ajabu. Hawa vijana ni wachanga sana. Hata wale wengine ni wachanga sana. Lakini wanaenda kwa kaburi kwa sababu ya William Ruto. William Ruto mwenyewe amesimama akasema polisi walifanya kazi sawa sawa. Wananchi, hii ni kazi sawa sawa? Wamama ambao mmezaa, hii ni kazi sawa sawa? Mimi nataka kulani William Ruto. Amekonda na tunaomba endelee kukonda zaidi. Kwanza lituibia kura. Alafu sisi tumeenda kuandamana kwa amani, anatupiga risasi. Alafu anatuma mtu mwingine anaitwa Koome. Huyo mtu akome kabisa. Akome kabisa. Ati anasema sisi tulienda mochari, tukaiba mwili, tukasema polisi ndio wameiba hiyo mwili. Hawa watoto wamelala hapa. Hawa watoto wameibiwa mochari. Si wamepigwa risasi? Huyo Koome, mimi namwambia Koome zaidi. Na huyo mtu astahili kuwa Inspector General of Police. Hata kidogo. Na unajua, mimi najua siri. Alikuwa na approach sisi wabunge, ati tukuja tuongee na baba, ati baba asipeleke yeye Hague. Ati anatuambia tuongee na baba, baba asimpeleke Hague. Na ndio kwa maana alinyamaza kidogo. Lakini sasa ameamuka na madai ambayo haiko. Hata wale watu wanafanya kwa mochari wamejitokeza jana na wakauliza yeye maswali. Aseme ni mochari gani mwili liibiwa. Aseme ni siku gani. Aseme ni pesa ngapi lilipwa kutoa mwili hapo. Huyo mtu ni bure kabisa. Bure kabisa. Baba, mimi sitaki kwenda kwa mambo mengi. Mimi nataka kusema hivi. Vihiga County, wananchi wa Vihiga County walipigia baba kura over 70%. Wale wengine wakapata 30%. Baba, I can tell you that these people have not moved. Hawa bado wako na baba Raila Amolo. Na mimi kama senator wa kaunti hii, ninataka kuambia wale Kenya Kwanza, hawana chao Vihiga County. This is an Azimio zo. Ati wanatuletea fertilizer. Mimi sijai ona fertilizer ya serikali ambayo Secretary General wa UDA ndiye anakuja kupeana. Hiyo ni ya serikali kweli?
Iyo fertilizer ilipewa inchi ya Kenya bure. Na wanauza fertilizer ambayo walipewa bure. Sasa wasikuje kuwa watoto wetu, alafu wanatudanganya na fertilizer ya shilingi 2500. Wasiere mula. Iyo watu ni wakoro zaidi. Kwa hivyo baba, kuwa imara ukijua, uko na majeshi kaunti. Jeshi la kwanza ni mheshimiwa governor Otitilo. Ya pili ni mheshimiwa Godfrey Uso. Ya tatu ni mheshimiwa Maungu. Alafu ma MCA chungu nzima. Na mimi nataka kusema mheshimiwa Otitilo, yeye ako Azimio namba moja. Lakini amenipatia mimi kwa sababu bado niko na nguvu. Bado mimi kijana, mimi nipambane na hao watu. Na yeye akae kando afanye kazi kidogo, si ndio? Kwa hiyo mkiona governor mjue kwamba tunafanya na yeye kazi, hata hiyo maandamano inaongozanga hapa yeye anajua. Yeye ni mtu wa Azimio da. Na hesabu yetu ya 2027 sisi hatusemi. Ati wanatisha mimi. Mimi ni mtu wa kutishwa. Ati saa hizi mimi ni senator wenyu. Mulinichagua. Kila mahali naenda wanamwaga maaskari hapo. Lakini mimi siogopi, naenda hapo. Hata leo nikitoka hapa niko na mkutano ya wamama kule Mululu. Nasikia wameweka maskari, lakini mimi ni ndume ninaingia hapo. So poleni sana familia. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuita ndugu yangu Governor Wilbur Otitilo akuje na aite rais wetu. Rais wetu ambayo sisi tunaamini, Raila Amolo Odinga. Asandeni sana na saya barindi.